Afu semaze Klifu mwana. Kwa tutarudi kwa hiyo shule mwanangu. Zi tutarudi. Sasa tarudi jakati tumepigwa X mwana. Ya. Wewe umejua tu tumepigwa X alafu unauliza kama tutarudi. Ya. Klifu pia. Wanizingua tu ya. Costa po menisoma bro. Cliff bana yo si fresh mo. Ati si fresh ni fresh bro. Sambona niongelesha hivyo. Ya. Ni fresh. Najua kwa niko kwenu ila dawa usiniongelesha hivyo mwanangu. This is steaming glory. Morning bread to wanga glory. Hey, break on for whistle on a pole. Zote ziko paki Chicho njuti amewaka sana Ila Klifu ajua jana nimerekodua mzuka mwanangu. Sema walai. For real mwanangu. Ya. Nimerekodua mzuka. Ajua mkosti ngoma ilikuwa mbaya bila beat. Hakika. Sasa jena beat. Hakika Klifu. Zame maybe beat imeiangusha ama imeinua. Ya. Afu ajua nani alinekea chorus. Naitwa Mavo. Mavo yupi? Mavo ule wa Bungoma ule jamani. Ah huyo alipiga fiti. Kani Mavo wa Bungoma huyo alipiga fiti. Siku enjoy bro. Idoba kali mwanangu. Zi headphones zako zi uko zimeweza. Cha kwanza kasikia kama njoo. Ndo huo. Sikiza doba. Wanda alienyekea chorus. Walai mkosti bitu pekee bro. Hii ni mbaya. Sikiza doba mwanangu. Aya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 y
Umesema Mavonda aliunda hiyo chorus? Mavula bungoma ule. Umseni hatari maji. Wabudiwe yawe, winuliwe yawe, hakuna kama wewe yawe. Yawe, wabudiwe yawe. Chorus kali sio? Winuliwe yawe, hakuna kama wewe yawe. Baba la mababa ndo nafika ni kueleza lo nikuta. Isi ndo ile rap yako bro. Ya. Waze mkose ni mnoma manze. Isi ndo ile rap yako bro, acha nisikie. Niliacho sina hela nikahisi misi mwana karibu ni kufuru. Ila we huku niacho linipenda na ndio maana na shukuru. Vibaraka lo nachia sasa hivya wanijali. Sikiza kisa. Mshumaa umezima, upo wapi sikuoni? Nikikwita huitiki na jibiwa tu na mwingwe. Na tangu ondoke squeeze mkate madimika kama kamera za CCTV kwenye vyo vya klabu. Nanofia ukingoni mwa Jordani sitofika mana. Mawimbi yametanda na nahodha amelala na kiamusho anafoka. Da! Yawe, wabudiwe yawe, winuliwe yawe, hakuna kama wewe yawe. Kose Klifu mwana hiyo doba siyo? Takuja kusupport wanangu kwa hiyo doba. Kose wacha ni kuambia bro, we ni mnoma bro. Bro na cheki ingoma, itakupatia BET. BET award buda. Yeah, ingoma ni sawa, ni sawa, mnanga mnanguja mfto. Tamwezi niambia buda. Ya. Ajoto wakuja let kisha wanza kulalamika. Ipo siku, Cliff na Mkosi. Ipo siku guys, ipo siku. Ni kitu kia nithumbua bana, ila mbona kilipigwa X yo shule. Sijuliua kapanga ama. Ya. Nisiku muua kapanga, Joto ndia liya mpiga wa mwisho, sisi wote tuliona. Mr. Stuma ndia liua kapanga, mimi ndia liya mpiga wa mwisho, na sisi wote tuliona, acheni kujifanya mkucheki. Mwana mi naomba tu Mr. Stuma huyo alaaniwe, asiwaifanikiwa maishani mwake mwote. Ya. Sasa mi nitamwambia nini mzazi wangu? Nitamwambia nini mzazi wangu? But itabidi muishie tu kwenu, mi siwezi ishi na wao. Mwanangu usiseme hivyo, mbona wasema hivyo mwanangu ila? Cliff bana, Cliff ni nini?
Mnazusha manze, mnazusha. Najua tuko kwenu bro, lakini si lazima tunatuambiambia tu tuishie. Sasa ni kuambia kitu kimoja Cliff, sio? Kama wataka tu niuliwe mwanangu, basi niachie niende Kiamboni. Iko tu sawa bro, iko tu sawa kikudedisha. Sijui pia ulidedisha mse ama. Sasa sikia mse anasema ni out. Ama unataka tu udedisha mse ndo asikudedishe jote. Ya. Aba, Kapanga unasema nini? Iko tu sawa, niendeni muuliwe bro. Yeah. Wait, please. Nipanguza mesa vile ni kuambia. Ai. Cliff, man. Mbona uko sema uko racism, mrembo hivyo buda? Cheki, heshima itangu. Huu ni mbochi wetu, man. Cliff, huyo pisi ni nani mwanangu? Kujua panguza meza nilikuambia. Bure babako akifika namwambia, usawa narudi leo. Panizi mvua mwanangu, huyo haezi kuwa mbochi wetu. Anyi itabidi mwishia huo, kwanza mzae wangu anakaa. Alafu kuna mta kutafuta huko wewe. Nani huyo? Mimi. Kapanga, mimi gay. Kwani mwogopi mizimu huyo jamaa? Awe mkosto, wacha ujinga, shuka chini, huu nikapanga bana. Mkosto shuka, wacha ujinga, shuka chini bana. Huu nikapanga liye dedi. Sa mkosto unaeva nini? Mkosto yu unakuanga mjinga, zeyo na mtu mjinga kawa mkosto, imagine. Ya. We kapanga unajua ulifanya tukapigwa ex. Awe kapanga, wacha ujinga bro, mbona huko shule bro? Nime sneak bana. Ona sasa ame sneak. Mi siku dedi, mi nilikuwa tunajifanya nime dedi yu siku ndio muende ma ex. La mababa ndo nafika ni kueleza lonikuta. Niliacho sina hela ni kahisi misi mwana karibu ni kufuru. Ila we huku niacho linipenda na ndio mana na shukuru. Mibaraka lonachia sasa hivya wanijali. Sikiza kisa. Mshumaa umezima, upo wapi sikuoni? Nikikwita huitiki na jibiwa tuna mwingwe. Na tangu ondoke squeeze mkate madimika kama kamera za CCTV kwenye vyo vya klabu. Nanofia ukingoni mwa Jordani sitofika mana. Mawimbi.